mali yake huyo atapata thawabu kwa Mungu kwa kuwakumbuka wahitaji na safu yalifanya hilo kuwakumbuka masikini hao kuwawezesha hao kupata mahitaji elimu na afya kibao mbele Tanzania bara Unguja na Pemba sasa imefika kwa vitendo miradi mbalimbali ya kilimo huduma za afya na elimu Tanzania bara Unguja na Pemba sasa imefika kwa vitendo Ufugaji kilimo huduma za afya na elimu awamu ya tatu sehemu ya Mpawa kunusuru kaya masikini Wajielekeza kuwa wachapa kazi Tukiweka akiba na kuwekeza Miradi mingi twaweza fanya Kwa nguvu zetu nayo maarifa Tushikapo mkono na tushikamane Tufanye kwa bidii Awamu ya tano Iyongozwa yonara